Tumetembelewa leo siku ya Jumatano na Mheshimiwa Waziri Dr. Kalimani. Amefika katika banda letu hapa na tumeweza kumpatia maelezo mbalimbali kuhusiana na shughuli nzima na ushiriki wa TPA katika swala zima la uchumi wa viwanda. Tumepata fursa ya kumweleza Mheshimiwa Waziri kwamba TPA ni mdau mkubwa kabisa katika swala zima la ujenzi wa viwanda, kwa sababu wawekezaji wote wa viwanda wanatumia bandari yetu ya Dar es Salaam katika kusafirisha mizigo yao, malighafi mbalimbali katika swala zima la viwanda. Lakini pia tumepata nafasi ya kumweleza Mheshimiwa Waziri kwamba TPA inaendelea na ujenzi wa bandari kavu ya Kwala pale Ruvu, na sasa hivi bandari ile kavu ya Kwala iko katika hatua ya kuweza kumpata mkandarasi ambaye atatengeneza sasa utaratibu mzima wa matumizi ndani ya eneo la bandari kavu. Lakini pia tumepata nafasi ya kumweleza Mheshimiwa Waziri kuhusiana na jengo la kituo cha huduma za pamoja ambalo tunaliita One Stop Center, kwamba jengo lile ni kwa ajili ya wadau wote waweze kutoa huduma za pamoja wakiwa katika jengo moja, ili basi waweze kupunguza umbali wa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine katika kumhudumia mteja, na hiyo itarahisisha na kuongeza spidi katika kuhudumia mzigo na kutoa mzigo kwa haraka zaidi. Lakini pia jambo lingine tumepata nafasi ya kumweleza Mheshimiwa Waziri ni swala zima la bandari zetu kufanya kazi kwa muda wa saa 24 siku 7 za wiki, siku zaidi ya 300 za mwaka. Sisi hatuna Jumapili, hatuna mapumziko, tunafanya kazi saa 24. Jambo hili linasaidia sana na limeweza kutupatia wateja zaidi, kwa sababu sasa huduma zetu zinapatikana wakati wowote. Basi kwa ajili ya kupata maelezo mbalimbali kuhusiana na shughuli zetu, endelea kutufuatilia katika kipindi chetu hiki cha viwanda vyetu hapa katika mkoa wa Pwani. Tutaendelea kuwajuza mambo mbalimbali yatakayojiri. Siku ya kesho tunatarajia pia tutatembelewa na naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Tulia Ackson, na katika siku tarehe 4 Novemba tunatarajia pia tutakuwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mzee wetu Kassim Majaliwa. Basi endelea kufuatana nasi katika kuweza kupata mambo mbalimbali kuhusiana na ushiriki wa TPA katika maonyesho haya ya viwanda yanayofanyika hapa katika mkoa wa Pwani katika eneo hili la Kibaha. Karibuni sana. Mfano kuna jengo letu hili la One Stop Center ambalo ni kwa ajili ya kuweka wadau wote wa bandari sehemu moja, okay, ili kurahisisha ufanyaji kazi na kupata wadau wote, hata wale waingizaji mafuta kwa ujumla. Exactly, wote wadau wanaohusika na shughuli za bandari. Okay. Kwa jengo lilipo na nafasi za kutosha sasa, na tunaendelea kuwaomba wadau mbalimbali waweze kufika pale. Wenzetu wa TBS tayari wako pale kwa kufanya nani. Okay. Kwa hiyo inatusaidia sana katika fast track kwa huduma. Lakini pia tunafanya kazi saa 24. Okay. Siku 7 za wiki. Hatuna Jumapili, hatuna mapumziko katika kuwahudumia wananchi.